Wanafunzi wa darasa la sita, karibuni sana katika kipindi hiki kizuri cha somo la Kiswahili. Mbele yenu ni mwalimu wa somo la Kiswahili katika shule ya msingi na awali Excel, mwalimu Bench. Karibuni sana. Katika siku ya leo nimewaletea mada nzuri kabisa, mada mnipendayo siku zote, ambayo ni mwendelezo wa mada ambayo tulikuwa tukisoma darasani mlipokuwa mko. Mada hiyo ni mzizi wa neno. Mada hiyo inahusu mzizi wa neno. Mzizi wa neno ni nini? Mzizi wa neno ni nini? Mzizi wa neno kwa jina lingine huitwa shina. Mzizi wa neno kwa jina lingine huitwa shina. Shina au mzizi wa neno ni nini? Hii ni sehemu ya katikati kabisa, ya neno. Ni sehemu ndogo sana ambayo inakuwa katikati ya neno. Sehemu hii inaitwa sehemu msingi. Sehemu hii inaitwa msingi wa neno. Mfano. Katika neno lima, lim ni mzizi wa neno. Lakini pia vile vile katika neno cheza, chess ni mzizi wa neno. Natamani, napenda kama ungejua namna ya kupata mzizi wa neno. Mimi nakufundisha leo namna ya kupata mzizi wa neno. Nataka ujue ni namna gani unaweza kupata mzizi wa neno. Leo nimekuletea mifano mbalimbali, nimekuletea vitenzi mbalimbali ambavyo nataka nikuoneshe namna ya kuvipatia mzizi wa neno, ili baadaye nitakapokupa kazi unitafutie mizizi ya maneno katika maneno nitakayokupatia, usiwe mgeni. Njoo nikupatie mfano, njoo nikuoneshe namna ya kubaini mzizi wa neno. Nataka tuanze na hili neno cheza. Cheza ni neno kuu. Ni namna gani tunaweza kupata mzizi katika neno cheza? Ili upate mzizi katika neno cheza, unapaswa kuweka viambishi awali na viambishi tamati katika neno. Hapo ndipo utapata mzizi wa neno. Sehemu ya neno hiyo ambayo itakuwa haibadiliki kutoka neno la kwanza mpaka lingine, baina ya maneno uliyoyaambisha, sehemu hiyo ndio itakayokuwa msingi. Njoo tuambishe neno cheza ili tupate sehemu isiyobadilika. Sehemu hiyo isiyobadilika ndio itakuwa mzizi wa neno cheza. Neno cheza unaweza kuliambisha na likawa tunacheza. Lakini pia vile vile unaweza kuliambisha likawa wanachezeana. Neno msingi, sehemu ya msingi ya neno cheza, neno hili likiambishwa katika namna mbalimbali, tunataka tupate sehemu ambayo haibadiliki ili tupate mzizi wa neno. Vile vile pia neno hili linaweza kuwa mnachezana. Neno hili linaweza kuwa pia mnachezana. Lakini pia vile vile neno hili cheza unaweza kuliambisha na likawa tunachezesha.
Sasa njoni kuoneshe namna kupata mzizi wa neno. Ukipitia maneno haya manne niliyokupatia, sehemu ya neno ambayo haijabadilika kutoka mwanzo mpaka mwisho, hiyo ndio tunaita mzizi wa neno. Katika neno tunacheza, neno kuu lilikuwa ni cheza. Katika neno tunacheza, chezi ipo kwenye neno cheza. Lakini neno la pili tumesema wanachezeana, hivyo chezi bado iko pale. Bado iko pale ndio sehemu ya neno chezi ambayo ipo kwenye neno kuu, ipo kwenye neno la pili pia. Neno la tatu ni mnachezana. Sehemu hii ya mchezo iko pale. Neno la nne ni tunachezesha. Tunachezesha. Sehemu morphim chezi ziko hapo, hazijabadilika. Hivyo basi, sehemu hii ya neno ambayo haikubadilika kutoka neno la kwanza, la pili, la tatu na neno letu la mwisho, hii isiyobadilika, sehemu hii ndiyo tunayoiita mzizi wa neno. Kumbe basi, katika neno cheza, mzizi wa neno ni cheza. Kumbe, cheza ni mzizi wa neno. Cheza ni mzizi wa neno. Mfano mwingine ambao natamani ujue namna kupata mzizi katika neno hilo ni neno hili imba. Neno imba. Imba ni neno kuu. Imba ni kitenzi cha kawaida. Ni kitenzi kinachoonyesha hali ya kutenda. Twende tuhamishe neno hili hapa alafu tuone mzizi wa neno uko wapi katika neno hili. Neno imba unaweza ukaliambisha na likawa mnaimba. Neno hili unaweza kuliambisha na likawa mnaimba. Lakini pia vile vile neno hili unaweza ukaliambisha na likawa wanamwimbia. Neno hili pia linaweza kuwa wanamwimbia. Lakini pia unaweza kusema anaimbisha. Anaimbisha. Neno hilo hilo pia unaweza ukaligeuza geuza, ukalibinua binua na baadaye likawa unaimbika. Neno hilo hilo unaweza ukalibadilisha au ukaliambisha likawa unaimbika. Haya ni jumla ya maneno manne. Ni jumla ya maneno manne ambayo kimsingi yanafanana. Kimsingi yanafanana kwa sababu kitenzi bado ni kile kile. Kitenzi hakijabadilika isipokuwa kimeambishwa kuonesha hali mbalimbali ya kitenzi hicho cha kuimba. Twende tuangalie neno la kwanza. Ni sehemu gani katika neno la kwanza ambayo ipo katika neno msingi ambalo ni imba? Mnaimba. Sehemu imbu iko hapo. Lakini pia kwenye neno la pili unakuta wanamu kwenye neno msingi hayapo. Herufi hizo kwenye neno msingi hazipo. Hivyo tunavichukulia kama viambishi. Kwa hiyo sasa sehemu hii hapa imbu ipo pale kwenye neno kuu. Na kwa sababu hii iko hapa, hii haipo kwenye neno msingi, kwenye neno kuu, basi tunaichukulia kama ni kiambishi tamati. Neno la tatu ni anaimbisha. Anaimbisha. Ukienda kwenye neno kuu unakuta a hatuna, na hatuna, lakini imbu ipo. Alafu viambishi tamati kama vile i na sha havipo katika neno kuu ambalo ni imba. Tukija kwenye neno la mwisho ni unaimbika. Unaimbika nadhani ni wimbo. Unaimbika. Unaimbika. Hatunayo kwenye neno kuu, lakini pia na hatunayo kwenye neno kuu. Morphim imbu zipo kwenye neno kuu, lakini hii hatuna na ta hatuna. Hivi ni viambishi tamati. Hivi ni viambishi tamati. Kumbe mzizi katika neno imba ni imbu. Kumbe mzizi katika neno imba ni imbu. Ndiyo, imbu ndiyo mzizi katika neno imba. Tunaweka dash na naweka hii na chora hivi huku mbele hivi
nikionyesha kwamba neno kuu au neno msingi lilikuwa ni imba. Kama mzizi tumebainisha kwamba ni imbu, basi huku mbele kuna herufi tuliyoiacha, kuna herufi tumeiacha ambayo haipo, haitaki kuwepo kwenye mzizi wa neno, haitaki kuwepo kwa sababu herufi hiyo imekuwa ikibadilika badilika, haipo static, imekuwa ikibadilika badilika hivyo, huo hiyo haitaki kuwepo kwenye mzizi wa neno. Lakini ukichukua hizo mofimu imbu zipo, tangu nilipoanza kuhamisha hizo herufi hizo zipo, zimedumu mwanzo mpaka mwisho. Hata nikupatia kazi ya kuhamisha neno hili imba kurasa mzima, bado sehemu hii itadumu kuwepo, bado sehemu hii itadumu kuwepo. Na hivyo basi sehemu hii ndio shina la neno, sehemu hii ndio shina la neno, au ndio sehemu msingi ya neno, au ndio mzizi wa neno. Nataka nikupatie mfano wa mwisho, nataka nikupatie mfano wa mwisho kabisa ambao utakusaidia kuelewa zaidi namna ya kupata mzizi wa neno. Neno la mwisho ambalo nimekuletea kwa siku ya leo ni hili hapa neno piga. Piga, neno piga ni kitenzi, neno piga ni kitenzi. Hivyo hili ni neno kuu ambalo nahitaji tuangalie namna ya kupata mzizi wa neno piga. Twende tuanze kuhamisha. Njoo tunyambulishe pamoja. Njoo tulinyumbulishe neno piga ili tuweze kupata mzizi wa neno. Neno piga linaweza kuwa tumepiga, neno piga linaweza kuwa tunapiga au wanapigana. Neno hili hili piga linaweza kuwa unapigisha. Neno hili hili linaweza kuwa unapigisha. Lakini pia neno hili hili piga linaweza kuwa umepigika. Naweza kuwa umepigika. Katika haya maneno manne nilokupatia katika siku ya leo, njoo tuangalie sasa sehemu ya neno ambayo haikubadilika kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Neno la kwanza ni tunapiga. Neno la kwanza ni tunapiga. Katika neno kuu ni piga. Uhamishaji wa kwanza unasema tunapiga. Hivyo basi, pig ni sehemu ambayo ipo katika neno kuu. Wanapigana. Pig ni sehemu ambayo haijabadilika kutoka kwenye neno kuu na uhamishaji wa kwanza na uhamishaji wa pili. Neno la tatu ni pigisha. Hivyo tunakuta bado mofimu pig ziko hapa. Neno linalofuata ni umepigika. Bado mofimu pig zipo katikati kabisa ya neno umepigika. Kwa hiyo basi Mofimu hizi pig ndio mzizi wa neno. Mofimu pig ndio mzizi wa neno. Tunaelewana eh? Usisahau kwamba nimekufundisha namna ya kupata mzizi wa neno. Usisahau kwamba nimekufundisha namna ya kupata mzizi wa neno. Nimekupatia jumla mifano mitatu ambayo itakusaidia kujua namna ya kupata mzizi wa neno. Neno la kwanza ilikuwa ni cheza, tumeliamisha mwanzo mpaka mwisho na tukapata mzizi ni cheza. Lakini pia vile vile neno la pili ni imba, wakati ambapo tumeliamisha na baadaye tukabaini kwamba mzizi ni imba. Neno la tatu nilokuletea katika siku ya leo ambalo limeweza kukusaidia namna ya kupata mzizi ni neno piga. Baada ya kuhamisha neno piga, tumebaini kwamba mzizi ni mofimu pig. Mofimu pig. Mpaka hapo ninaamini kwamba umenisikiliza na umenielewa vizuri sana, na usisahau kupitia website yetu ya shule, usisahau kupitia website tovuti ya shule, mahali ambapo nimekuandalia kazi ya nyumbani. Nenda fungua pale, chukua kazi ya nyumbani, ifanye vizuri, na kushauri tafadhali sana.
leta hadi kwa shuleni niweze kukusaidia na baadaye nikurudishie matokeo yao. Usisahau kufanya hivyo kwani itanisaidia mimi kujua kama umeelewa ama haujaelewa. Asanteni sana na